But mi na nyamaza kuona vile watu wanapiga siasa. Na nachukua points moja moja. Kulingana na vile mtu anapiga siasa. Hata kama ulicheza ball ama kama unaenda vile watoto wanacheza ball, unasikia mtoto anasema mimi ni Messi. Mimi ni Ronaldo, mimi ni Ronaldinho. Na wewe unakuja unapiga siasa. Hii siasa yako. Nani anapiga huko juu? Wewe unaangalia nani masaa wanapiga siasa pale? Ama tunapiga tu siasa tucheke, alafu the following day tu train na tutoke. Target yako ni nini kwa future yako? Usioni wezi kuwa MCA. Na kuku MCA unaweza pewa platform uaddress watu vizuri, sema hii ni point. Mtu afanye hivi. Wacha watu hapo wanacheka. Mtu anaweza cheka hata kama unafuata blind man. Hata ukisema ujinga, Kenya sana sema ujinga, wewe utacheka. Saa hii Kenya iko kwa simu. Utatoa Kenya wapi? Wanataka brand kama hiyo yako na hii yangu, tuunganize tutoe Kenya. Wewe bado unakuja unapigania mtu, piganie tumbo yako na future yako. Future yako ina land wapi? Ina land mali mbaya, ina land mali mzuri. The reason why mimi napenda Wycliffe Mombasa Perenya, hata kama leo alipewa hiyo nafasi, tembea kwa hizi ma counties, enda Mombasa, zero work. Joel Alfara, zero work. I'm telling the truth. Kama una support yeye, enda Mombasa. Lakini mtu wa ODM, but I have to tell him, you have to change. If you cannot change, bado watu watablame Raila Amolo Odinga. Lakini mi with Oparanya ni take, enda Kakamega. Kakamega imesinda Nairobi. Nairobi ni takataka tupu, hakuna insecurity, jam kila mahali. Enda Kakamega. Kama umebaki hapa unafanya kama hapa, kutoka hapa ni Kangemi, umeshajua unaingia city. Roads za Kakamega huwezi compare tena Kisumu city. Mahali sisi wajaka tunatoka. Mtu kama huyu hata akipewa kasi, sababu gani mimi nikataa? Hata kama yeye ni mzee, ni mchapa kasi. Waje tuangalie, wacha mambo ya ukabila. Tuwache mambo ya ukabila. Oscar Sudi za classic, lakini anachapa kasi. Kuna simali zingine masomo isaidii. Unasema Kisungu kubwa, lakini nyumbani hakuna. Kisungu uko naye kubwa, lakini development poor. Tuangalie kitu ya maana. Hiyo ndiyo the reason why mimi napenda Ukikuyu anaitwa Ndindi Nyoro. Enda kwa hiyo constituency yake. Watoto warudi lunch wanakula pale. Kwani yeye analipwa pesa ngapi? Mimi MP yangu alipwi. Bado unakuja hapa unasema mimi nataka coming 27 nione hata mtu wa Jakaranda moja hata anasema asante Mr. Speaker. Unaongea pale mbele. Si kila siku utafanya mkutano hapo, unajua anasonga. Unasema tusonga, akona point, lakini hawezi fika huko juu. Sababu gani? Binadamu hakuna mtu 100% kusema tu kweli. Hakuna mtu 100%. Hata Mungu anafanana sisi, kweli ama si kweli? Juu Biblia inasema ukiona kanga nimeona Mungu. Nikiona huyu nimeona Mungu, kweli ama si kweli? Lakini power ndio ana. Ende usome Genesis. Kwani Mungu akuna mpano ya nani? Ya binadamu ama ni ya ng'ombe? Ya binadamu, it means nikiona huyu jamani nimeona Mungu. Alafu sasa nasema hivi. Hakuna mtu ako 100% kwa hii dunia. Hata mama yako amekuzaa, ukikaa naye chini unaweza pata kuna siku anadanganya baba yako na baba yako ajui mpaka leo. Na baba yako ajui mpaka leo. Ni nasema hata Mungu angekuwa 100% kusema tu kweli, Mungu wewe ni 100%. Lakini angesema binadamu arudi kwa mchanga. Angetusamehe.
na tukae milele na milele, lakini anisema tukufe. Na kama unataka kujua ni ukweli ama si ukweli, kumbuka Yesu akijapa watu pale kwa kanisa walikuwa wanafanya hivi biashara. Hata pale alisema kama ni mbaya pia alikuwa binadamu, hizo hizo roho alikasirika akachapa wale watu. Na sasa wewe baba yako ametoka, amemwambia mama yako weka maji ya ugali, eh? Mama yako ndiye anajua hizo roho anaweka maji ya ugali. Wewe ukoangi kwa jikoni, wewe unangoja. Baba yako ameenda kwa duka kufanya nini? Kutafuta. Akirudi mchele kula. Akirudi na waru kula, juu wewe ujui mahali kutafuta waru. Baba Raila Amolo Odinga ameenda mahali. Yeah. Baba asirudi bure. Juu anajua watoto wako njaa. Yes. Wewe uko njaa, niko njaa. Wakenya wako njaa. Na wewe bado hajashika samaki, bado utatoka bure. Utatoka bure. Wewe ngoja baba shike, akishashika maki niko mkono hivi. Tutamuuliza baba, mbona unakula peke yako? Saa hii ameshashika hii kitu. Atuko na John Mbadi ame. Sasa saa hii tunataka kuuliza Raila Amolo Odinga ameshaweka kina John Mbadi kwa feel. Tuliuliza Mbadi, ulipewa, ulimanage, siku manage home. Opole Jang, ulipewa, ulimanage, siku manage home. Joe, ulipewa, ulimanage, nilimanage, good. We bado uko hapo unapinga. Unapinga nini? Nikimalizia. Raila Amolo Odinga na kompia ni watu wangapi ukisoma historia? Na kompia Raila Amolo Odinga na Kwame Nkrumah, the first president of Ghana. The person who led Ghana to independence in 1964. Tena narudi na compare na Nelson Mandela who led South Africa to independence in 1994. Wewe bado unapinga Raila Amolo Odinga na huko unajua hata maana ya governor. Ulikuwa unajua? Na nikuuliza unatoka kaunti gapi? Kaunti gani unajibu? Busia. Hey, Machakos. Na Raila Amolo Odinga ndio ameleta. Sasa mpaka Raila Amolo Odinga kuja sasa na bibi yako ni uje baba ni poa yao. Hai wako na afya huko na rakaraka gani? Hata baba ni binadamu. Na ya mwisho mimi sipendangi ukabila. Lakini nataka kusema hivi. Wakenya wenzangu. Yaani sisi wajaka tukiinga kwa serikali ni meeting kila siku. Mimi tuseme tu kweli hawa. Yaani sisi tukionja tu kidogo tunajapewa hata mshahara ni meeting kila siku. Hadi na sisi ni wasaliti hawa. Na sisi pia tumeonja. Umejua hata onja mapenzi ni juu tamu ya mapenzi. Na sisi tunataka tu tuangalie. Aje tuangalie. This time role, waje sisi pia tuonje. Hata wengine pia wakae. Tumeomba. Waje tuonje. Kanga. Si ati jo wajalu. Wajalu wamefanya nini? Sisi tunapenda Kanga. Kanga tunapenda wa Kenya. Sawa. Hata wewe ni mjaluo. Kanga endelea. The speakers.